My name is Peter Chege. I'm one of the readers in Kambi Moto village, Muungano Wanavijiji, and I live in Kambi Moto, where we are today. And I'm doing well on my side, as I can say. Although many of us, we do better to improve our living standard. Thank you. Yes, karibuni sana. Hapa ni Huruma, kijiji naitwa Kambi Moto. Huruma generally iko na vijiji 6 ambazo ziko kwa fugufugu ya Muungano Wanavijiji. Na Huruma as a whole ilifikiwa na Muungano mwaka wa 2000. Lakini Muungano yenyewe ilianza 1996. Na hiyo mwaka wa 2000 Mathare na tuseme pande ya Westland ndio waliweza kuanzisha hiyo mwaka wa 1996. Generally ilikuwa ni kupigania haki za mwananchi, haki za mwananchi wa Kenya pale popote alipo, either ni kwa kijiji ama ni kwa soko ambazo serikali haikuwa inakubalisha. Nakumbuka historia kwanza 1996 kulikuwa na harakati mbaya sana huko Westland kwa sababu ya soko ya Westland. Na hapo ndipo Muungano ikashika moto sana kwa sababu watu waliungana na wakasema wataendelea kwa soko kwa sababu serikali ilikuwa na nia ya kuwafuruga sana. Na ilikuwa ikinaendelea zaidi mpaka kwa vijiji. Vijiji za Kenya, Nairobi sana sana huwa ni ziko under Nairobi City Council. Na wakaaji wa hizo vijiji walikuwa wanafurugwa vibaya sana. Unakuta kijiji nauziwa mtu mmoja kwa ofisi kwa sababu plan katika City Hall utakuta plan inaonyeshana ile sehemu haina mtu. Lakini ukienda on the ground unakuta kuna watu ambao wanaishi pale na familia zao. So wakati ule kulikuwa mtu akinunua ama akisikizana na hao officers kutoka City Hall, alikuwa anatumia mbinu ya kufukuza wale ambao wako kwa vijiji kwa njia ya kuchoma, njia ya kuwabomolea, njia ya kuwaletea vijana wakora ili wawafukuze. So ndipo Muungano ilipoingia, hiyo ndio ilikuwa ni kitu ya kwanza kusimamisha. Tusihamishwe pahali tuko. Tukubalishwe, tukae na tujenge kama inastahili. Na kama tunahamishwa, tuhamishwe tukionyeshwa kwamba tunapelekwa wapi. Sababu ilikuwa ni mtindo asubuhi mapema saa 12 ama saa 9 ya usiku mnabomolewa ama mnachomewa. Especially Mathare area kulikuwa kukichomeka, ile sehemu hamwezi rudisha nyumba. So lazima muwe na stakabadhi ama mkubalishwe. Wengi walikuwa wanafurugwa vibaya sana. Ya pili ilikuwa ni mambo na hizo nyumba za vijiji. Kufanya repair. Nyumba ikibomoka ama ukitaka kukinyesha unataka maybe kureplace mabati mpya. Lazima uone wazee wa vijiji ama uone chief. So ungepigilia mabati yoyote, ungefanya any repair kwa nyumba. So ilikuwa ni shida juu ya shida. Lakini Muungano iliweza kusaidia zaidi sababu watu walikubaliana tuko na haki ya kukaa kwa kijiji, tuko na haki kama Wakenya wengine ya kufaidika na ardhi ambayo iko katika Kenya. So fugufugu ilipoendelea tukawa sisi watu wa Huruma tulipofikiwa na hiyo mambo tukaishika mkono sana mwaka wa 2000. Na sehemu zetu kwa sababu ni sehemu ambazo tumeishi kwa miaka nyingi. Wengine wetu tumekuwa hapa tukiwa wadogo, tumezalia watoto hapa, tumesomea hapa. So ikawa tukaishika vizuri sana tusihamishwe kwa vijiji zetu. Huruma katika hizo miaka ya 2000, mwaka wa 2000, kutoka mwaka wa 2000 tulianza kufanya akiba yetu. Akiba yetu lengo lake lilikuwa kuboresha vijiji zetu kama tutakubalishwa na Nairobi City Council wakati ule. Haukukuwa na account. So
Mwaka wa 2002 tukaanza mazungumzo na Nairobi City Council kama watu wa Huruma, si Kambi Moto peke yake, tukiwa vijiji 6. Tukaunda kamati ilikuwa inaitwa Kamarengima. Kamarengima, hizo alphabet letters zinaandamana na vile vijiji ziko. Kuna Kambi Moto, kuna Mahera, ndio kama hivyo. So katika hizo vijiji 6 tukaanza mazungumzo na Nairobi City Council, na makubaliano ikafikiana mwaka wa 2003. Baada ya mwaka wa 2003 tuliweza, kabla ya mwaka wa 2003 kila kijiji ilikuwa inaweka akiba yake. Kila kijiji ilikuwa inaweka akiba yake na inaitwa daily saving, akiba ya kila siku. Na kila kijiji ilikuwa na wakati yake ya kukutana, siku yake. Na wakati tunaenda kwa mazungumzo, tunaenda tukiwa hiyo kamati ikiwa ya watu wote, kwa wana represent vijiji zote. Ikafikia mwaka wa 2003 wakati ya kuandikania makubaliano. Makubaliano ilikuwa kati ya wa community wa Huruma, Nairobi City Council na other stakeholders as NGOs kama Pamoja Trust, Shelter Forum. Kila hizo NGOs zilikuwa na kazi zao. Copy ilikuwa ni NGO ambayo imesaidia sana. Pamoja Trust ikiongoza kwa kusaidia zaidi. Shelter Forum, kituo cha sheria, tuko na kadhaa ambazo kwa saizi zikumbuki kwa kichwa. So tulipofikia ni kujenzi, tulipofikia ni makubaliano. Makubaliano ilikuwa kali sana. Manake Nairobi City Council wangetujengea sisi, wangetunyang'anya nyumba nyingi. Lakini vile tulijijengea, ikawa ni sisi tunajua nani ata own nini. So kazi ya Nairobi City Council ni kuarau sisi tujenge, lakini kabla ya ujenzi kulikuwa na exercise nyingi sana. Lazima tufanye survey, lazima tufanye kitu inaitwa enumeration, kujihesabu, data yote lazima tuchukue, lazima tufanye planning yote. Design ya nyumba zetu ni sisi tulitoa, kila kitu kama community. So wakati ule ilikuwa ni kila kijiji inafanya bidii, kila kijiji inajifanyia mambo yake. Juu size za vijiji za ardhi si the same. Kunakuta Kambi Moto pahali tuko saa hii, si size ya shamba ya Kambi Moto ni tofauti na size ya shamba ya Mahera. So utakuta nyumba za Kambi Moto somehow ni dogo, za Mahera ni kubwa kidogo kulingana na shamba yao. So ilipofikia yule wakati na makubaliano mwaka wa 2003, kama Huruma tulibahatika. Tulikuwa na councilor ambaye alikuwa anataka sana ushirikiano wetu kama community na yeye, na tukawa hatuna shida na yeye. Alikuwa anaitwa councilor wa Grace. Alitusaidia sana mpaka yeye ni mmoja wa kusaini kwa niaba ya Nairobi City Council, wakiwa na Nairobi Mayor wakati yule Joa Kech na community sasa pale. So nikirudi nyuma kidogo, kitambo ifikie mambo ya wanavijiji, muungano imekubalika ama imeanza kusikika. Wengine kusema kweli wetu walipoteza uhai wao, wengine waliumia, wengine walifungwa, wengine tuliteseka. Kuteseka na maanisha kuteseka kwa sababu saa zingine mmekutwa kwa mkutano, mnapigwa na tear gas, mnanyeshewa, mnashikwa, wengine wamelala ndani. Hapa kwetu Huruma tumelala ndani, na wengine wamekufa. Kama kuna mama mmoja tulipoteza kwa sababu ya fugufugu hiyo ya muungano, alikuwa anaitwa Wasera. Lakini kutaka kuonyeshana moja yetu, muungano Wanavijiji Nairobi mzima, tulibeba maiti ya mama Wasera mpaka Nyayo House ikiwa kwa sanduku, ili tuwawachie, tuwaambie sisi sasa tumeonekana sisi si watu ambao ni wa Kenya, basi tufanywe vile maybe tutafanywa. Na ikawa serikali kaanza sasa kuona kuna watu wanazungumza pahali na ambao ni wana muungano Wanavijiji.
So hivyo ndivyo historia zaidi inaweza. Tunakumbukanga mama wa Sera na wengine ambao walifungwa wetu na bado wako saa hii na hawako ndani, waliwachiliwa, lakini wameteseka sana. Tunaangalianga heroes ambao wamekuwa kwa hiyo barabara ya Muungano. Nikija nitoke huko nyuma kidogo, nikuje sasa mbele. Mwaka 2004 Muungano Huruma ikawa imeendelesha ujenzi ya manyumba zao, ikianzisha na Kambi Moto. Na Kambi Moto tulitembelewa na minister wa wakati ule alikuwa Bethtet kuja kufungua nyumba zetu za kwanza, lakini ukweli ya mambo hakuna input ambayo walituwekea zaidi.